Tukakwambia, na mimi nataka niseme kila mtu ajipange. Tukakwambia, mimi naona 27 mimi nikipiga ile viatu yangu ile ya mzee ile nipiga hivi. Mimi naona election race Pokot itaisha nomination ya UDA. Kwisha. Mwenye atashika certificate ya UDA namna hiyo excellence anaenda bunge ama anaenda governor direct in the morning. That is how it is in the mood of West Pokot. Achame kwa nyama hot. Leo nyoni? Na tangu siku ile nimefanya kazi mingi, nimeingiza watu wengi sana katika UDA. It's true. Ile kitu tu bado mimi naongojea your excellency ni sacramenti ile ulisema siku ile kwa state house, unajua mtu akibaksala kidogo alafu arudi atubu anapatiwa sacramenti. Mimi bado naongojea sacramenti, jaona mali iko nimetaribu hivi. Lakini uliambia ichungwa, mimi natafuta ichungwa next week. So your excellency nikisema kwanza, na wewe ulituambia sisi tupange West Pokot, wewe upange Kenya. It is true. And in election coming, sisi tutapanga West Pokot, your excellency. Wewe panga Kenya hii. Wewe umepambana sana. We want to give you more freedom in West Pokot and home. Ni upange Kenya hii. Nobody will disturb you in this county of West Pokot and in Rift Valley. Sasa kila mtu ajipange. So nikimalizia your excellency, hii wa Pokot ya Pokot sawa, waliniambia nikwambie maneno machache. Sasa tuko nyumbani na ile mtu alikuwa na shetani apotee. Amepotea leo. Sasa waliniambia your excellency to tell you the following things. Number one, iko watu ya Endo wako hapa. Endo ward, hiyo ni Sok. Iko watu ya Sok. Iko watu ya Chepereria ward na Batei ward hapa na Sakir. Five wards. Wanatumia Ortum kwa hospitali, kwa shule, shule zote ziko Ortum. Lakini your excellency hawana madaraja. Mimi naomba wewe, nilikuwa nimemwambia Mheshimiwa Murkomen, saidia sisi daraja mbili, moja Ortum na moja mtoni ya Ion. Na mambo nakwisha, excellency. Finish. As local engineer, mimi naona ni 50 million moja, 50 million moja ni 100 million. Excellency, ukisema leo, hii watu wa Pokot watafurahi ile wajiwae kuona tangu Mungu aanze huduma dunia hii. Number two, Mheshimiwa Murkomen amesema ile ya kujenga dual carriage. Hapa kwangu Chepereria hapo ukienda Kamatira, it's very hilly. Na Mungu alifanya mpango mzuri, ukashuka Kapenguria ndio ukuje uangalie barabara. It's very hilly, your excellency. Usaidia Mheshimiwa Murkomen ajenge hiyo dual carriage, lakini immediately ile utasaidia sisi ni kujenga a climbing line kuanzia hapa Sebit mpaka Makutano. Hata kama hakuna lami, tuweke ile climbing line, ndio hii malori ya yetu ya kusaidia sisi iende ikipitia pitia hiyo njia, ndio watu wafanye biashara, your excellency. Saidia sisi hiyo. Number three, future, mimi naona West Pokot is going to be mining. Mimi naomba your excellency, leta hii Rawala nasema, leta hii railway. Wewe funja historia. Chenga railway from Kitale to Ortum hapa. Karibu kilomita 100. If I might estimate. Kwa sababu hii factory haendi mahali. Hii factory itakaa hapa milele. Your excellency, mimi naomba hiyo sana. Ya karibu ya mwisho, hospitali ya Ortum ni mission hospital. Na imetreat watu yote ya Pokot South na West Pokot mpaka Southern Sudan. Ortum Mission Hospital. Imesaidia wamama wenye wanazaa namna hiyo. Lakini Mungu sijui ilifanya namna gani. Wasungu wamepotea. Ile donors ya zamani wameenda, sijui wameenda wapi. Hospitali Mheshimiwa Your Excellency karibu nakufa. Mimi naomba nikitumia mkono yangu ya kulia, wewe kuwa mzungu ya hiyo hospitali, Your Excellency. Chukua hiyo hospitali na usaidie hiyo Mission Hospital. Saidia Your Excellency. We have only two good hospitals. Ile ya serikali ya Mheshimiwa Kachapin iko pale Kapenguria. Lakini ile ya Pokot mpaka Sudan, mpaka Baringo, tiati wanajua. No, wanajua, excellence. I don't want to explain more that. But what has happened, kwa sababu ya wazungu sijui wameenda wapi, hakuna mtu anasaidia hiyo hospitali. Your excellence, if you take over that one, hata Mungu atasaidia wewe na utaishi. Na mimi nafikiri hiyo sio mpaka 25. Waje tubadilishe katiba. Waje tubadilishe katiba. Wani go nini? Bwana asifiwe. Ya mwisho, Your Excellency, iko shida yetu hapa. Na mimi na Mheshimiwa Moroto tumefanya petition to the Minister for Lands. Iko shida, Your Excellency, hapa Chepchoina Phase 3. Take charge. Take charge of that Chepchoina Phase 3. Take charge, Your Excellency. Na anza na DC anayekaa hapa Endebes. Kuna watu wanaenda nje wanaomba kura yao, alafu wanakuja kupromise watu hapa kwamba kuna shamba. Your Excellency, mimi naona tumemaliza hii piece ya Turkana na sisi tumemaliza. Wewe saidia sisi ya Endebes. Finally, guru, karibu nyumbani. These are the following things raia wamesema ufanye. Ya kwanza, maji. Maji, Rawal, maji.
pump maji iende ile mlima ikuje ishi hapa kwa watu wakunywa hapa na watu wakunywa Hurtum. Rawal sioni sawa? Sioni yako mzee? Ya pili barabara tatu. Hii ya kwenda Chepkerion hiyo ni yako, sio ya president. Ile ya kwenda Kerelwa hiyo sio ya president, hiyo ni yako. Ya president ni ya kwenda hapa Your Excellency weka lami leo. It's only 7 kilometers. Kutangu hapa mpaka Tapati. Kupitia hapa naitwa Parwa. Male ulishuka siku ile na ndege tulikuja. 7 kilometers only. Ikiweka lami pande hii itakuwa ni majabu sana. I thank you excellency with those few remarks. Rawali yoni yako. Mimi niko na proposal Your Excellency nakupatia. Na mimi naambia ukienda nyumbani Your Excellency no West Pokot is what under William Samoei Arap Ruto. Na ile mtu ali backslide ndio amesema. Asante sana Your Excellency na Mungu awabariki. Oh wabunge. Oh wabunge wale wa wenzangu wametoka nje. Wasimame tu watambie jameni.